Kigamboni Mbutu. Leo ninakuletea beach plot namba moja. Bwana, kwa wale ambao wanapenda maisha ya kula upepo, na kama unavyosikiaga ukiambiwa Dar es Salaam hakuna joto, basi njoo ununue ujenge hapa, utokao usikie joto maisha yako yote. Maana hapa nilipo, nilikotoka nilikuwa na sweti, lakini sasa nasikia ku relax kwa sababu ya upepo wa mahali hapa. Bwana, hapa kuna eka tano na kidogo, na zimepimwa, zina hati kamili ya Wizara ya Ardhi. Zimetazama bahari kabisa, hii hapa unayoiona. Hizi eka tano bwana zinahitaji milioni 500. Kama una milioni 500, basi kimbia chap chap, njoo chukua eneo hili hapa. Mpaka kule kabisa, eneo limekaa ki adventure kinoma. Yeah. Kama unavyoona watu wanajenga, wana relax hapa. Kama unaona huyo hapa mwingine kajenga, ngoja ni zoom nyumba hii hapa. Bado sijapata mashine za kuzumu vizuri, lakini unamwona huyo hapo. Huyo anakula tu upepo wa bahari hapo. Wengine wale pale, yule Mwingereza naye kajenga pale. Ehe, sasa kwa ushauri wangu, wewe njoo chukue hii hapa ya milioni 500 ujenge. Ule maisha ndo haya haya bwana, pesa zinatafutwa. Milioni 500 unakamata hizi eka 5 na pointi. Kizuri zaidi ni zina hati kamili ya Wizara ya Ardhi. Zina hati kamili, hakuna mbambamba wala nini hapa. Tunakupa kopi ya hati, unaenda kunafanya search, unakuja na mpunga, tunafanya biashara. Karibu sana, ni Dalali wa Taifa, naendelea kukuletea mambo mazuri kama ilivyo kawaida. Karibuni sana na asante.